Ni aje bro, nataka niambie Magoha fungue shule next year January. Stop wasting your time. Stop wasting your good time because that is where you go wrong. Kwani wewe uone akisikia maoni yangu? It is too late. It is too late. It's not too late. Wacha nijaribu bati yangu kwanza nione. Hello. Mimi naitwa Magoha sana Magoha. Wewe unaitwa nani? Mimi ni Omdigizi. What the hell do you want? I just wanted you to push school reopening to next year January. Stop wasting your time. I'm sorry, what? Stop wasting your time. Are we together? La. Si ufanye hivi, si pia usikie request ya comrades for once. It will not happen. You are headache. That is what you are, headache. Ay, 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 ay. Kiongozi. Yeah? Tuko na shida. Shida iko wapi? Kwani ujue beshte yako anataka afungue shule. How? Si namna hiyo? Oya kiongozi. Yeah? Did you smoke something before you came here this morning? Yeah. Solomon, take this man away. Uncle. Eh? Imagine shule zinafunguliwa before next year, uncle. Wewe unajuaje? Nataka ututetee tusifungue saa hii. No, hiyo hapana. Si tuliambiwa ni wende unaweza tetea comrade sama? Hiyo ni uongo ya mchana bwana. God, God why now? God have mercy upon us. Komanda. My friend, imagine shule zinafunguliwa. You are not serious. Ile hesabu ilikushindanga kwani ilikuwa ni gani? 2019 minus 50. Imagine hata time table ishatoka tukifungua tu hivi exam ya kan class. Kwani niaje tena naona machozi? Inaniumiza roho yangu kabisa. Kabisa nasikia kama naweza aenda kukaa kwa mwezi ama naweza aenda sijui kwa mlima gani nikae huko. Usijali bro, nimechora mwa Kenya topic zote. Bora tu nipea macho. My God, mimi nakwambia unaenda bali. Hello, naongea na nani? Naongea na DJ Shiti mwenyewe. AKA Color Light John. Ni wewe ndo nakutafuta. Imagine umesikia shule zinafunguliwa. Ati? Umesema nini? Shule zitafunguliwa next month. How sure are you? How sure are you? Niko 150%. Uendelea kuuliza maswali na ulikula school fees. Bye! Bye! Nitaambia nini watu? Waziri, si shule zitafunguliwa? Nobody has spoken about reopening. Wewe ambia comrades ukweli, wacha kuwachocha. Tafadhali. Aisha. Nobody has spoken about reopening. Bro, you are a liar.